Serikali ya Waziri Mkuu Judith Suminwa ilitangazwa hadharani mapema Jumatano Mei 29 mwaka 2024. Timu hiyo ina wanachama 54, wakiwemo manaibu waziri mkuu 6, mawaziri 9 wa nchi na mawaziri 4. Jean-Pierre Lihau, Eve Bazaiba, Augustin Kibasa na Patrick Muyaya wanahifadhi mikoba yao. Wakati Jean-Pierre Bemba akihama kutoka ulinzi wa kitaifa kwenda uchukuzi na mawasiliano. Jean-Lucien Busa anaondoka biashara ya kigeni kwa Julien Paluku na kwenda kwingineko. Miongoni mwa washiriki wapya ni Jacques-Aimé Shabani, naibu waziri mkuu wa mambo ya ndani, Guy Kabongo, Mwadiamvita, ulinzi wa taifa, Daniel Samba Mokoko, uchumi wa taifa, Gulen Nyembo, mipango na uratibu wa misaada ya maendeleo. Desemba tariki 20 mwaka 2023, uchaguzi mkuu uliofanyika DRC, Felix Tshisekedi amechaguliwa kwa muhula wa pili kwa 72% ya kura zilizopigwa. Januari 20, 2024, kuapishwa kwa Rais Tshisekedi. Wakati usiku wa Jumamosi hadi Jumapili Januari 14, Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi CENI ilichapisha majina ya manaibu wa kitaifa 477 kati ya 500 ambao wanapaswa kuketi katika bunge la kitaifa. Muungano Mtakatifu hupata sehemu ya Simba. Jumatano Februari tariki 7 mwaka 2024, Augustin Kabuya, katibu mkuu wa UDPS, ameteuliwa kuwa mtoa habari. Dhamira yake ni kubainisha rasmi muungano wa walio wengi katika bunge la kitaifa kwa nia ya kuunda serikali. Kuhusu serikali mpya iliyotolewa yake Judith Suminwa, wachambuzi wengi kisiasa wamekwenda kutoa maoni yao mseto. Fanuel Senga ni mwanasiasa jijini Lubumbashi, mkoani Ho Katanga, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwake mtazamo wake ni kwamba taba ya constitution yetu leo Mama Suminwa alitupa gouvernement yake. Tunawaza, tunafikiria kwamba kila mtu na kazi aliyopewa atafanya kazi nzuri, ili wakongomani wote kwa jumla waone ya kwamba kweli tunakuwa na watu kichwa kichwa ya inchi. Na baada ya kuweza kushimikwa kwa serikali mpya, raia wa Kongo wategemea nini hasa zaidi kutoka kwa serikali? Raia wa Kongo wanategemea zaidi, mnajua Kongo yetu ina na shida nyingi sana, lakini inapasha government itoe ya kwamba raia wa Kongo wanachunga mambo ya security kwenye east ya inchi, mambo ya chakula, manake Franc-Congolais au fedha yetu iwe na nguvu, ile wanaita katika kimombo stability du cadre macroeconomique. Wanaomba ile kitu ikuwe salama, ili kila mtu na kazi anayofanya pahali heko aweze kuona kwamba anatumika kazi mzuri, sio kila siku bei kupanda, kila siku bei kupanda. Na kupitia hiyo ni makazi, wakongomani hawana na kazi, vijana wengi wanatafuta kazi, wengine wanaisha masomo. Ni kule rais alisema ya kwamba ataweza kufanya juu chini ili aunde muda karibuni 6 milioni ya makazi, na waza itaweza kusaidia nchi nzima. Tunapenda hii miaka 5, ingawa tulipoteza miaka 4 kwa kuchunga tu government itoke, tulipoteza miezi 4 katika hiyo miaka 5 kwa kuchunga tu government itoke, lakini kwa kutenda mema mimi nawaza masiku kidogo itaenea tu. Ili serikali yake Judith Suminwa inatarajiwa kuweza kurekebisha mambo ambayo hayakuenda sawa kwa serikali iliyopita. Hayo ni matarajio ya raia wengi wa Kongo waliojieleza kwenye mikrofoni yake Espoir wa Kilongo Itel. On ne sait pas parce qu'il avait travaillé dans les projets 145 territoires. Bon, les projets étaient un peu, on dirait, un succès. On ne va pas juger trop. Il n'a pas travaillé. On va voir s'il n'est pas fait. Puis, on va se revoir après pour prendre des accords. Bon, pour juger nous. Pour évaluer les régimes Sama et son régime. Selon vous, est-ce que le changement qu'ils ont effectué peut changer quelque chose à la République démocratique du Congo? Les changements? Personnellement, non. Parce que j'avais entendu des remarques qui disaient qu'on a changé la constitution. Je ne sais pas si c'est vrai, mais je ne confirme pas. Mais pour moi, personnellement, ça n'a pas effectué le gouvernement. Les changements qui ont été faits. Une question.
Alors, le nom c'est encore comment? Le nom c'est Ngoi Kisula Eli. Ngoi Kisula Eli, vous êtes étudiant? Je suis étudiant en préparatoire LS. Voilà. Monsieur Ngoi Kisula Eli, le gouvernement est sorti, le gouvernement de la République démocratique. Le gouvernement qui est composé de 54 ministres. Alors, vous en tant qu'étudiant, qu'est-ce que vous attendez de ces nouveaux? C'est que j'attends le gouvernement sortant, c'est qu'ils améliorent les sociales. Le gouvernement actuel. Le gouvernement actuel, ils améliorent les sociales. Vous-même, vous vivez. Donc, vous-même, vous êtes témoin de la situation. Vous êtes des situations qui sont très vraiment délicates. Même concernant même le transport, je ne sais pas si c'est la hausse du rendement. On est en 1000 francs. La nuit, dès qu'il est 17h18, on fait déjà 1500. Des fois, le matin, on me donne 5000 francs. Il faut que je paye les transports, que je me débrouille à manger. Il y a quelque chose d'imprévu, vous voyez. Donc, moi, je dirais au gouvernement sortant de s'occuper un peu du plan social. Qu'ils ne visent pas seulement quoi. Qu'ils ne visent pas leur propre intérêt. Qu'ils nous regardent aussi. Il y a aussi, vous savez, la situation de l'Est. J'avais entendu la première ministre dire qu'elle va s'impliquer positivement à cette situation. Donc j'aimerais dire au gouvernement, donc, on encourage notre gouvernement à avoir un projet de gouvernement. April mosi mwaka 2024 kuteuliwa kwa waziri mkuu Judith Suminwa Jumatano Mei 29 mwaka 2024 saa 2 asubuhi kuchapishwa kutoka kwa serikali ya Suminwa. Nikiripoti kutoka jijini Lubumbashi, mimi ni London Mshalangwa Israel Uvirano kwa niaba ya Mwanaweka ya TV.